ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم صف الله نكم تكي رحمة متمويت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. دوغزانغو نبندا توي pamoja katika kipindi hiki kukumbushana kwenye unwani hii ifuatayo: متى ترتاح القلوب ومتى تتعب. متى ترتاح القلوب ومتى تتعب القلوب. متى تتعب ni wakati gani mioyo inaweza ikapumzika na ni wakati gani mioyo inaweza ikapata taabu. Wakati gani mioyo yetu hii inaweza ikapata upumziko, mapumziko, na ni kipindi gani mioyo inakuwa kwenye hangaiko, taabu. Wakati gani? Tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake. Allah ametuumba sisi wanadamu, akatupa heshima kubwa ya kusujudiwa na malaika. Malaika wakapewa amri watusujudie. Kipindi gani walitusujudia? Pale Nabi Adam alayhi salam alipodhihirisha ile elimu aliyoagizwa na Allah akaifanyia kazi. Allah alipomwagiza fanya hivi, waeleze hawa, basi Adam akatii akaeleza. Basi kwa kufanya vile, na malaika wakawa wameshindwa na ibilisi ameshindwa, wakaambiwa msujudieni Adam. Tukapewa heshima tangu baba yetu, na heshima hiyo tunaendelea nayo mpaka leo. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake huo. Pia tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake yeye mwenye akatutangazia kutubeba nchi kavu na baharini. Ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kusema tu, akasema akitaka, kwamba mimi nimeumba viumbe wangu, viumbe hivi vikawabeba wanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza mwenyewe katika surati al-Isra'i, ni sura ya 17 kwenye aya ya 70, anasema a'udhu billahi minashaitanir rajim, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Anasema Allah, kwa hakika tumewaumba wanadamu na tukawabeba nchi kavu na baharini, na tukawaruzuku vitu vizuri vizuri, vingi tu vya kula vizuri, vitu vizuri, na tukawafadhilisha kuliko viumbe wetu vingi sana, viumbe vingi, lakini wanadamu tukawafadhilisha kuliko hivyo viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa takrima hiyo ya kutubeba, akaitangaza hivyo. Ilikuwa tunastahili kuonyesha shukrani zetu na tusionyeshe uasi kwa heshima hii tuliopewa. Na kingine, Allah hivi vitu vizuri alivyotupa, ametupa vitu vingi sana vizuri tu,
ambavyo vinatosha kuwa hatuhitaji haramu. Hivi vitu vya haramu vilivyoko duniani vimewekwa ni mtihani tu kuonyesha utiifu wetu. Yaani Allah alivyoweka kwa mfano idadi za wanyama wanaoruhusiwa kula. Wengi sana. Masamaki mengi sana, aina kwa aina ya wanyama baharini na nchi kavu. Ndege wa aina kwa aina. Lakini katika wanyama waliokataza kula kidogo sana. Katika ndege waliokataliwa kula kidogo sana. Kwa hiyo nyama zote hivi hazitutoshi kula ila kula ile ya haramu. Mwanadamu anasema, sasa hii iliyoitwa ya haramu kwa nini Mungu ameiumba ipo? Kama ameumba iliwe? Hapana. Kama isingeumbwa, halafu Allah akasema kitu fulani msile, mbona tungefaulu mtihani huo? Msile nyama ya nguruwe, halafu haipo, wote tungefaulu. Siku ya kiyama tungeambiwa mlikula nguruwe? Hatukula ya Rabbi. Nguruwe mwenyewe mliwahi kumuona? Hatukumuona. Sasa mtihani gani? Lakini hamkula nguruwe? Hatukula ya Rabbi. Nguruwe mwenyewe mnamjua? Ndiyo. Ulikuwa uwezo wa kumpata upo? Ndiyo. Kwa nini hamkula? Kwa sababu ulitukataza ya Rabbi. Basi. Nyama ziko nyingi, vitu viko vingi, lakini Allah akatuwekea vichache sana kutupima tu, na uwezo wa kuvila upo, lakini anatupima mtakula mtaacha. Tunamshukuru Allah aliyetupa vitu vingi hivi vilivyokuwa vinatosha kujiepusha na haramu, na mtu akiingia kwenye haramu huyo mtu ameamua kufanya fujo tu katika dunia. Tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake, ametuahidi malipo makubwa sana pindi tukimtii. Na kwa ukarimu wake huo huo akabaini pia, hakutuficha, kwamba tusipomtii kutakuwa kuna adhabu kali. Huu ni mwadilifu sana. Allah ni mwadilifu. Mkinitii mtapata malipo makubwa. Mkiniasi adhabu hii hapa. Tunamshukuru Allah kutuwekea wazi hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake akatuumba kwa sura nzuri sana. Inapendeza. Na akaipangilia vizuri sura ya wanadamu, mpangilio ambao unakubaliana na majukumu tunayopewa. Majukumu ya usimamizi wa viumbe vya Mwenyezi Mungu vingine, basi Allah akatupa sura inayokubaliana na kusimamia majukumu haya. Umbo letu likawa ni la kusimama wima, macho yetu yakawa yako juu, nguvu zetu za kufanya vitu, akili ya kuweza kupanga mambo. Tunapanga tu kwa urahisi tu. Hivi alivyotuumba namna hii, maana yake ni kwamba umbile linalokubaliana na kusimamia majukumu. Alhamdulillah. Yaani kwa kweli kama ukiangalia ukijipima vizuri, kama anavyotustua Allah akitwambia wa fi anfusikum, anatukumbusha katika Qur'an, wa fi anfusikum afala tubsirun. Hivi katika nafsi zenu nyinyi hamjiangalii nilivyowaumba? Hamuoni neema iliyopo? Wa intaudu ni'matallahi la tuhsuha. Kama mngejaribu kuhesabu neema japo moja tu ya Allah katika maumbile yenu na vitu vilivyokuzungukeni, msingeweza kudhibiti hesabu yake jinsi ilivyokuwa. Sasa tukijiangalia, ndugu zangu, ukijiangalia wewe ulivyo mkubwa, ulivyo mdogo umbile lako, ukimlinganisha tembo, ukimlinganisha kiboko, nyangumi, ukiangalia mikeke ya simba ilivyo na wewe ulivyo. Lakini Allah, kwa kuwa sisi ametupa umbile la kuwa makhalifa, akatupa akili sio kama ya tembo, sio kama ya simba, sio kama ya nyangumi. Yetu sisi imewazidi wale, ukubwa wao wote ule, lakini binadamu anamkamata nyangumi kwa urahisi tu. Binadamu anamkamata tembo kwa urahisi tu. Bali anamfuga kabisa na akampanda mgongoni kwa urahisi tu. Hii ni fadhila ya Allah ambayo ametupa na inastahili kushukuriwa, kwamba sisi ametutaka tuwe wasimamizi wa hii dunia, akatutofautisha, akatupa akili ya kuweza kutawala mazingira haya na maumbile yanayokubaliana na kazi hii anayotaka kutupa. Ndugu zangu, Allah anapotupima jambo fulani tusifanye, si kwamba yeye anapungukiwa tukifanya.
au anapotuambia jambo fulani fanyeni, si kwamba Allah labda tukifanya tunamuongeza kitu. Hatumuongezi chochote. Yeye ni ghaniyun anil alamin, ametosheka, hamhitaji kiumbe yoyote. Sasa anaposema fanya kitu fulani, basi kitu hiki ukikifanya ni kwa faida yako mwenyewe. Usifanye kitu fulani ukikiacha, ni hasara yako mwenyewe. Usifanye wewe ukafanya, hasara itakuja kwako mwenyewe. Kwa ndugu zangu, hebu tuwe makini sana pale Allah anapoagiza kitu, basi tuwe wazuri kwenye utekelezaji. Hilo litatusaidia sana kuliko kujifanya ni wajanja wajanja, tunataka kufanya vile tunavyotaka sisi, itatuharibia sana. Sasa kama Allah ametuumba umbile zuri namna hii linalokubaliana na kazi ya dunia, usimamizi, hivi tukiulizwa swali, ukijiuliza mwenyewe, wajibu wako nini katika dunia hii baada ya kuumbwa hivi? Akili unayo, unaona vizuri, unasikia vizuri, unaweza kwenda unapotaka, unapanga unachotaka, umeachiwa kabisa. Nini wajibu wako? Wajibu wetu nini katika hii dunia? Ndugu zangu, wajibu wetu Allah hakuuficha, aliubaini katika Qur'ani. Wajibu wetu kwa majibu yapo. Hivi wewe upo duniani tu, ukiulizwa kwa nini upo duniani, useme nipo tu. Upo tu vipi? Wa sungura pia yupo tu, yupo sungura, paka, ng'ombe. Kwa hiyo wewe sawa na sungura, sawa na ng'ombe? Hapana, mimi sio sawa na sungura. Sasa kazi yako nini? Kama ni kula sungura, naye anakula, naye anaweza kuwa ana mke au ana dume, na wewe kazi yako kama itakuwa ni hiyo, manake wewe na sungura sawa sawa, itakuwa kazi yetu sawa sawa na sungura. Yani ufanye unachotaka tu, ukifurahi unaimba, ukifurahi unapiga kelele, watu wakilala unafanya fujo, basi mipango unayotaka wewe duniani, utakuwa mtu uwe tu ndio hivyo? Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Dhariyat, ni sura ya 51 kwenye aya 56, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu kwa shughuli ya kwao wenyewe yoyote, ila nimewaumba kwa shughuli ya kunitumikia mimi. Illa liya'buduni, ila wanitumikie mimi tu, waniabudu mimi, ndio shughuli aliyotuumbia Allah. Kumbe Allah amebaini shughuli yake anayotaka tuifanye hapa katika dunia hii ni kumtumikia yeye. Sasa nikikuuliza swali na ujiulize nafsi yako, unafanya kazi hiyo ya kumtumikia Allah? Unaweza ukasema ndio. Unafanya kazi gani? Sina swali bwana. Kumtumikia Allah ni kuswali tu. Na mwingine anasema bwana, nafanya ibada yangu bwana. Ibada gani? Jumapili na kwenda zangu kanisani. Kwa hiyo kumtumikia Allah ni kwenda kanisani tu. Kazi imekwisha. Pale unapomuona mwenzio kamnyang'anya kitu, vipi pale? Ni utashi wako au Allah ameamrisha ufanye hivyo? Unapokuwa umemchukua mwanamke au umemchukua mwanamume bila ndoa, ni utashi wako au Allah ameamrisha hivyo? Vipi? Umelala pahali sio pako hapo, ni utashi wako au ni Allah ameamrisha hivyo? Muumba amekuamrisha hivyo? Sasa Allah amekuumba umtumikie yeye tu. Kwa hiyo inabidi ujiulize kile unachofanya. Hiki ninachofanya ninamtumikia? Chochote kile unachofanya hapa, mimi ninamtumikia Allah popote pale? Kwa sababu umeumbwa kwa kazi hiyo. Pengine unaweza ukaniambia, unataka kuniambia hata kwenye kula pia, kwenye kula pia yani ni utumishi wa Allah? Ndio. Unaweza ukawa ni utumishi wa Allah au ni utumishi wa nafsi yako kwenye kula tu. Kama kwa mfano unakula ambacho Allah ameridhika kula, basi umemtumikia, kwa sababu ndiye aliyekuumba akakuwekea utaratibu wa kushikwa na njaa, alafu akakuamrisha wakati ukishikwa na njaa kula hivi. Ukila namna hiyo umemtumikia. Lakini kama umewekwa una njaa na ukaambiwa kula hiki usile hiki, wewe ukala kile unachotaka wewe, hapo umejitumikia nafsi yako, umemwacha Allah aliyekuumba. Na Allah anasema, nilipowaumba nimewaumba kwa lengo la kunitumikia. Akabaini akasema, ma uridu minhum min rizqin, sihitaji mimi kutoka kwa wanadamu wala majini, sihitaji manfaa yoyote waninufaishe. Wa ma uridu an yut'imuni, wala sitaki wanipe chakula. Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin, kwa hakika Allah
yeye ndiye mtoaji wa riziki, ndiye anayetoa manufaa, ndiye anayetoa chakula, yeye ndiye mwenye nguvu, anaendesha mambo yake kwa mpangilio, tena mpangilio ulio imara. Sasa kama Allah kumbe lengo lake alilotuumbia ni kumtumikia, alafu wewe ukawa upo duniani na hulijui lengo hilo la utumishi wako, na wala hujui umtumikie vipi, utakuwa umefanya makosa sana. Kwa kweli kama umepewa maisha ya miaka 75, 80 umeishi na hukujua lengo hilo, jihesabie umekula hasara. Kwa nini? Kwa sababu ukishaingia kwenye kaburi tu, umeanza maisha mapya ambayo huko hakuna kufa tena. Kufa ni hapa duniani, umekusha kufa, umeingia kaburini. Ukishafika kaburini, utarudishiwa utaratibu wa maisha mengine ambayo hayana mwisho tena. Ukianza na maisha hayo alafu wewe ukujua lengo la kuumbwa, hasara. Kuna bwana mmoja siku moja napita tu ananifahamu, alikuwa akifanya mabishano kidogo na wanafunzi wangu, na yeye yule bwana ni katika wale wanaoabudu, sijui wanaabudu kitu gani, lakini wale wanaochoma moto wakifa. Wanajua wenye ibada zao za hivyo wanavyoabudu. Bwana huyu aliponiona tu akani, "Hey, shehe wenu si ndio? Shehe Kombo, njoo." Nikaenda. Eti wewe Shehe Kombo, wewe kweli kwa imani yako? Niambie. Yaani una imani wewe kwamba ukishazikwa mle kaburini alafu utarudishwa tena wewe? Nikamwambia ndiyo. Ndio imani yangu iko hivyo. Kwani wewe mwenzangu imani yako ikoje? Wale vijana wakaanza kucheka, wakasema ndio tulichokuwa tunajadiliana hapa, imani yake huyu bwana akueleze vizuri. Bwana imani yako iko? Mimi najua kishafika kule hamna kitu. Nikamuuliza, kwa nini mnachoma moto sasa? Kwa nini mjichome? Ile ndio tamaduni yetu, tunajichoma. Hapana, ile kujichoma nyinyi mna imani ya kwamba iko siku mtarudishwa, sasa huyo Mungu asipate kitu. Mwe mshachoma kila kitu kimekwisha, huyo Mungu asiwapate mkirudishwa. Hapana, hiyo mnasema nyinyi. Haya, twende, unataka kusemaje? Kwa nini, hebu niambie yale ya kwako tusibishane bure. Wewe shehe, ananiambia, wewe shehe, kweli imani yako ikwambie wewe urudishwe tena? Hii imani gani? Wangekwisha rudi watu zamani. Kaambia hapana, siku ya kurudi bado. Siku ya kurudi mpaka wamaliziki wote wa dunia. Mbona wamaliziki sasa? Kila siku wanazaliwa, kila siku wanakufa, kila siku wanazaliwa. Nikamwambia sikiliza, unajua mdahalo huu unaweza usiishe. Sasa ni utengenezee mazingira uishe. Tengeneza. Nikamwambia okay. Hebu wewe bakia na imani yako kwamba hatutorudi. Na mimi nibakie na imani yangu kwamba tutarudi. Sawa? Akaitikia sawa. Nikamwambia hebu huyo aliyekuumba, wewe unavyomwamini vyovyote, mimi namuita Allah. Unavyomwamini huyo aliyekuleta duniani, kwa mfano akupe miaka 70, 75 unaishi. Sawa? Akasema sawa. Na mimi anipe miaka 75 ninaishi. Sawa? Sawa. Kwenye miaka 75 yako, kwa sababu wewe unajua uko huru, hakuna aliyekuleta au ni vipi au hutorudi, ukafanya unachotaka, nafikiri utakuwa umeenjoy sana duniani. Lazima ustarehe kidogo. Kaambia safi. Kwa hiyo utakuwa umeenjoy sana kwenye miaka kadhaa, raha, mustarehe, unakula unachotaka, unafanya unachotaka. Nzuri, nzuri. Nikamwambia nihesabie mimi miaka 75 niliyoishi, nilikuwa kuna vitu ninajizuia sili, vitu fulani ninaacha kufanya, na wewe unanicheka kipindi chote hicho. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimepata hasara sana. Ndivyo sivyo? Ndio. Anaitikia ndio. Umejinyima bure tu. Umejinyima mwenyewe. Naambia okay, tufike pahali pazuri sasa penye hitimisho. Sasa mimi nakubali hasara hii ya miaka 75. Nimeshakubali, lakini mimi nimekufa na wewe umepata faida, umekufa, wote tumeishi miaka 75. Sawa? Sawa. Okay. Tumekwenda kule, wote tumegeuka mchanga, hakuna kitu. Mimi nimepata hasara ya miaka 75. Wewe mwenzangu ulistarehe sana miaka 75, lakini mwisho wetu tulikufa, hatukufa. Tumekufa, anaitikia. Naambia sasa tugeuze kipande upande wa pili. Picha hiyo tuigeuze upande wa pili. Tujalie sasa tumekwenda kule ikatokea yuko kweli huyo Mungu alafu akatufufua. Tujalie yupo sasa, ametufufua, na mimi na wewe tuliishi miaka 75, wewe mwenzangu ulistarehe sana, mimi ukanihesabu kwamba ninapata hasara. Lakini tumefufuliwa kweli. Tulipofufuliwa sasa ikawa kuna malipo kule, halafu hakuna kufa tena. Wewe ukapata hasara sasa ya kuadhibiwa, hamna kufa tena. Nani atakuwa amepata hasara kati ya mimi na wewe? Mimi hasara ile ya mwanzo nimeshakubali. Je, ikitokea kuwa ni kweli sasa unaonaje itakuwaje kwako?
ikagusa kidogo kwenye roho, akafikiri, alafu akasema bana, hakuna bwana, hakuna bwana. Kambia haya, si unaona, lakini mdahalo umekwisha. Wewe umeshasema hakuna, lakini kwenye akili yako umeshafikiri ikitokea kuwa ipo, wewe umepata hasara. Ikitokea hakuna kitu, mimi si nishakubali hasara hii ya miaka 75. Lakini ikitokea kipo sasa, hakuna mwisho, wewe umekwisha, umekula hasara. Na mimi ilikuwa nataka kufikisha ule mdahalo mwisho tu, lakini sio kama na mimi na wasiwasi wa kuwa hakuna kurudi. Mimi imani yangu naamini kwamba kurudi kupo, kwa sababu kama huyu aliyetuumba hakuna siku ya kuturudisha, angekuwa hana hekima. Nitakueleza kwa nini hana hekima. Angekuwa hana hekima. Hebu fikiri kwa akili yako. Itokee wewe umedhulumiwa, halafu umekwenda kuripoti polisi, yule aliyekudhulumu amepatikana mpaka akafunguliwa mashtaka, akahukumiwa, akafungwa. Huoni kama moyo wako kidogo umeburudika, kwa sababu aliyekudhulumu umemtia ndani? Umefurahi kidogo? Au ulipomkamata ukamfikisha kule, wakambana, wakambana mpaka alichokudhulumu kikarudi, huoni kama utakuwa umefarijika? Utakuwa umefarijika. Sasa itokee kuna mtu amekudhulumu, halafu hukupata kumshtaki, hukufanyika chochote, hakufanyika chochote, na unamuona anaishi kila siku na mali aliyokudhulumu unaiona, na huwezi kufanya kitu. Halafu wote, mimi na wewe, wewe na yeye aliyekudhulumu, mfe, mkisha kufa mmeingia kwenye mchanga wote mmeoza. Hivi huyu aliyetuleta huyu atakuwa na hekima kweli? Watu wadhulumu wenzao, waue wenzao, halafu hawakupatikana, halafu wote anatugeuza mchanga, basi atakuwa hana hekima. Lakini kama iko siku kweli ya kulipwa, wale waliodhulumu watu hawakupatikana, halafu siku ile wamepatikana mbele yake yule anawahukumu, ulimdhulumu kiumbe wangu huyu, hapo ndo ana hekima. Akili inakubali hapo. Kwa hiyo mimi nina imani ya kwamba kurudi kupo, sio kama nababaisha. Nilikuwa nataka kumaliza tu ule yale mjadala uliokuwa ameuanzisha, nikataka tuumalize kwa sura hii. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, tuelekee kwenye somo vizuri, kwamba ni wakati gani mioyo yetu hii inaweza ikapumzika, na ni wakati gani hii mioyo inaweza ikapata taabu sana, taabu. Mtu ana kila kitu duniani anachotaka anafanya, lakini moyo wake hauna raha, una taabu. Na hilo lipo, lipo hilo. Kuna watu wana taabu pamoja na kwamba wanamiliki vitu, na kuna watu wengine hawamiliki kitu, vitu vidogo sana, lakini ukiwakuta unakuta wako burudani. Nitakupa ushahidi mdogo tu. Kuna watu wanamiliki vitu vingi lakini hawapati usingizi mpaka wale dawa. Apate kidonge ndio alale. Hai, inakuwaje wewe unayemiliki unachokitaka na sauti yako, lakini upate usingizi mpaka ule kidonge? Inaonyesha moyo wako una taabu. Mtu mwingine vitu vyake kidogo, lakini amelala chini ya muembe, hana hata shati, hana nini, amelala chini ya muembe na anakoroma. Ah, huoni kama ni tofauti? Haihitaji dawa huyo. Ukimwamsha anaamka, anafanya kazi inayotakiwa, akipata fursa tena anajitupa tena popote amelala. Moyo wake umepoa. Sasa ni wakati gani moyo unapoa, na ni wakati gani moyo unahangaiko? Hili ndio jambo la kuweka kichwani sana. Katika kisa cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alipokuwa anaendesha nchi yake, umekuja ujumbe kutoka Rome. Umekuja mpaka umeingia Madina. Yule mjumbe yule aliyetumwa huko anamtafuta Umar ibn al-Khattab, raisi, kiongozi, amiri al-mu'minin. Basi wakamtafuta tafuta, jamaa wanampeleka, wakampeleka pale alipo. Wakaenda mpaka wakafika nyumbani kwake, wanamkuta yuko nje, pana kivuli tu cha mti chini, Umar ibn al-Khattab, amiri al-mu'minin, amelala chini, chini kabisa, mchangani. Tena usingizi umemshika. Jamaa anamwambia yule pale amiri al-mu'minin, kiongozi anayetoka Roma amechanganyikiwa. Ndio huyu amiri al-mu'minin, ndio huyu amiri al-mu'minin. Amiri al-mu'minin anasikia sikia watu wanasemeshana, akaamka, anajipangusa pangusa macho namna hiyo, na mchanga mchanga uliokuwa umeingia kwenye koti lake. Ndio amiri wenu huyu? Ndiye amiri wetu. Akamsalimia amiri wetu. Amiri akaitikia, haamini. Eti anamuuliza ndio wewe amiri al-mu'minin Umar ibn al-Khattab? Akamwambia ndio mimi amiri al-mu'minin Umar ibn al-Khattab. La ilaha illallah. Kitu gani kimemfanya amiri al-muminina amelala chini, hakuna bodyguard, hakuna chochote, usingizi umemshika, moyo wake umepoa?
Wale yule bwana aliyetoka Roma alitazamia mkute amiri almu'minina kuna ulinzi nyumbani kwake, jumba lina mafensi na ulinzi na mambo na nini, ghasia, mikuki imekaa huku na huku upiti. Kwa nini? Ni kitu gani kilichowapa utulivu wa watu wakaweza kulala popote? Kwa nini? Inanipa faraja kipindi fulani, hata katika nchi yetu kilikuwa kinapita pita kidogo, kipindi unafarijika, kipindi mzee Ruksa anatawala kwenye nchi anaongoza, ilikuwa kuna aina fulani ya faraja unaiona kwa yule mzee, mpaka unashangaa baadhi ya nyakati ukimwona amekwenda zake msikitini vile kuswali siku ya Ijumaa, halafu uone vurugu nje za ulinzi mkali. Najua hawezi kukosa bodyguard pale, najua, lakini huione ile sura sahihi ya ulinzi aliyokuja nao na nini, akaingia zake msikitini. Kwa nini? Kitu gani kinafikisha watu pale moyo ufikie umepoa, na ni kitu gani moyo uingie hangaiko? Hii ndio point ya mada yetu, somo letu, anwani yake ni hiyo. Kitu gani, wakati gani moyo upate taabu sana, na wakati gani moyo uburudike umepoa hauna taabu? Hilo ndio ambalo unalitazamia majibu yake. Tunakwenda polepole insha Allah tufike kwenye hiyo. Ndugu zangu, Allah ametuumba kwa lengo la kumtumikia, na utumishi sio kutoa kichwani mwako. Ukiutoa utumishi kichwani mwako utakuwa umekosea, kwa sababu aliyekuumba sio anavyotaka. Yeye amekuumba umtumikie. Utumishi kwa akili huwa hauji kwa kubuni wewe. Mimi kama ni bosi wako, wewe unafanya kazi kwangu, halafu wewe mimi nina shida kwako, nakwambia ebu niwekee maji kwenye jagi, niwekee hiyo maji ya kunywa hapo, nipe ebu kidogo. Umetingwa na jambo, nakwambia nipe. Wewe badala ya kuniletea maji ya kunywa umekaa unanisifu. Tunaambia mzee, ngoja kabla sijakupa maji nataka nikueleze kwanza. Nikatulia kidogo, nataka kumsikiliza bwana. Unajua mzee, hapa mjini watu wanakupenda sana. Naanza kuumia kichwa, mimi nataka maji ya kunywa. Anaambia watu mjini wananipenda. Watu sio hapa mjini tu, hata mji mwingine hata wanakupenda. Basi nimeshasikia bwana, nipe maji haya. Kanichukulie maji pale. Mzee, ngoja nikwambie kwanza, nikueleze vitu wewe uvijui, nataka nikupe uhakika. Kwa kweli kama atangangania namna hii nitaona huyu mfanyakazi wangu anifai. Mimi shida yangu maji yeye ananisifu. Kwa sababu amebuni yeye utumishi ule, mimi nataka utumishi kutoka kwangu, ndio mmemweka anitumikie. Kwa hiyo Allah alipotutaka sisi tumtumikie, ni sharti tumtafute yeye atuambie unataka utumishi gani. Tukibuni wenyewe utumishi, we ukae tu useme mimi hapa na msifu tu, unafanya nini? Alitaka sifa hizo? Kama hazitaki umebuni mwenyewe. Unakaa unafanya fujo nyingi, ndivyo alivyotaka. Kama hakutaka umemfanyia fujo. Kwa hiyo ni sharti uangalie maandiko yake yanataka nini. Lakini kama umebuni wewe utumishi huo, kwa kweli utakuwa sio sahihi. Na hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisema katika Qur'ani. Anasema kwenye suratul Kahfi, ni sura ya 18 kwenye aya ya 110, a'udhu billahi minashaitanir rajim, faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan saliha wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Faman kana yarju, basi yule anayetarajia, ambaye anayakini, anaona kwamba jambo hili lipo. Jambo gani? Liqa'a rabbihi, kukutana na bwana wake siku hiyo ya malipo. Anaamini kwamba ipo siku tutakutana anilipe. Ukiwa unaamini hivyo, Allah anasema mwenye kutarajia malipo kwa Allah atakutana naye amlipe. Faly'amal, basi na afanye, amalan saliha, matendo mema. Matendo mema ni yale anayotaka yeye. Wala yushrik, tena asishirikishe, biibadati rabbihi, kwenye utumishi wa bwana wake, ahada, kumshirikisha mwingine yote. Sio kwamba Mungu anataka ufanye tu, anataka ufanye na usimshirikishe mwingine kwenye kufanya kwako lolote lile. Sio nafsi yako ndio imekutuma ufanye, hapo umeishirikisha nafsi yako. Uangalie huo utumishi ndio anaotaka yeye, kama ndio fanya. Lakini utumishi huu nimeubuni mimi? Hapana. Umekaa wewe unasema unajua tangu tumefiwa leo ni siku ya 40, kwa hiyo kwa kuwa ni siku ya 40 lazima familia yangu yote niikusanye hapa, nikikusanya tupike hiki tupike hiki. Ndivyo alivyokuambia yule aliyekuumba anataka hivyo? Kama anataka fanya.
Lakini kama hakukwambia habari hizo umebuni ibada hiyo potofu. Wewe unajua mi babangu kukua alikushakufa na mimi kwa kuwa ninampenda ninamkumbuka sana, sasa siku ya leo tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhani au tarehe 15 ya mwezi Shaabani naita watu wengi wakija hapa ili wawe kwa siku hiyo nao wamuombee babangu dua. Waje wamfanyie dua babangu. Yaani babako wewe unakaa mpaka tarehe 15 tu ya Shaabani ndio muombee dua. Siku zote hizi ulikuwa umuombei? Ndivyo alivyokuambia huyo aliyekuumba. Kama alikuambia hivyo uko sahihi. Kama hakukwambia umekosea. Umefanya utumishi ambao sio aliyokupa huyo aliyekuumba. Sasa aliyetuumba kwani alituambiaje kuhusu kumuombea babako kama amekufa na babangu mimi? Alituambia hivi, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira." Na useme wewe, kila mtoto anaambiwa hivi, na useme bwana wangu warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Useme wewe kila siku sema hivyo. Masala ya waumini wengine kuwaombea ndugu zao waumini, pia Allah ametoa agizo. Allah anawasifia waumini wale wanaoombea wenzao dua, ambao huwa wanasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ni tabia ya waumini kuombeana dua. Wanasema bwana wetu tusamehe sisi na uwasamehe wale tutangulia kwa imani. Wote uwasamehe. Ndio tabia yetu waumini tuombeane. Kwa hiyo waumini wataombeana siku zote. Lakini we maombi yako kwa mzee wako au mzazi wako au wazazi wako ni maombi ya lazima ya kila siku. Sasa mbona unabuni taratibu za kuomba? Wewe unaomba kila siku. Bado somo linakuuliza vile vile, ni wakati gani mioyo itapumzika? Ni wakati gani mioyo itapata tabu? Twende sambamba ili tufikie, utaona ni wakati gani mioyo inaweza ikapumzika na ni wakati gani mioyo inaweza ikapata tabu. Kwa hiyo Allah alituumba tumtumikie. Tukimtumikia anavyotaka, basi utaona atakupenda Allah. Ukiwa utabuni utumishi hakupendi, na hilo ni akili ya kawaida tu. Wewe na wazazi wako, baba ana watoto watatu au mzazi ana watoto watatu au wanne watano. Mtoto anayemtumikia mzazi, mzazi anampenda. Tena wakati mwingine unaweza ukaona miujiza, yule mzazi yule mtoto anayewajali sana wazazi wake ndiye anapewa mitihani mingi. Tena akikosea kidogo wazazi wanakuwa wakali sana kwake. Nini wewe unafanya fanya hivi? Manake yule ndio mtu bora. Kwa kuwa ni mtu bora anapendwa, wazazi wanataka anyoke. Kwa hiyo hatakiwi akifanya upuuzi. Anapendeza kwa sababu ana tabia ya kuwatii wazazi. Yule mtoto mkorofi sana, hata akifanya vitu vya ajabu ajabu wazazi saa nyingine wanamwangalia, hata hawamwambii kitu. Pengine wewe unayetii kwa wazazi unaweza ukasema, angalia jamaa yangu amefanya blanda pale, mzee asemi, lakini ningefanya mimi kitu kidogo. Wewe ukifanya kidogo ndio yeye anakupenda wewe, lazima akusemea kukemea. Na Allah wapenzi wake wale ndio wale wale utakuta anawapa mtihani, anawajaribu jaribu, lakini asiowapenda huko anaacha tu. Sasa angalia mtihani huo na vipengele hivyo, twende sambamba tukifika hatua ya pili ya somo hili, ili tuweze kuona ni wakati gani ukiwa moyo wako unaweza ukapata tabu na ni wakati gani moyo unaweza ukapumzika. Ndugu zangu watazamaji, tuishie hapa. Watazamaji wa Mahasin TV, tutaishia hapa kwenye kipindi chetu cha kwanza katika somo hili, wakati gani mioyo inaweza ikapumzika na ni wakati gani mioyo inaweza ikapata tabu katika maisha haya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya talib al-haqq wal-khayrat wal-nuri, ya man yufattish an tadhin wa tafsili, ya man yufattish an tadhin wa tafsili.